terming the two members of the African Union panel of eminent personalities, Kofi Annan and Benjamin Mkapa, as tourists who are anyway welcomed in the country, given the foreign exchange they contributed to the country, Kenyatta urged them to desist from interfering in Kenya's affairs since the country has so far matured and can stand by itself. Na hawa watalii, wakati tulikuwa na shida katika taifa letu la Kenya, walikuwa hapa na wengine na wakatusaidia na tukawashukuru, lakini hiyo haikuwa tikiti ya kufikiria ya kwamba kila wakati ukikosa pahali ya kwenda unasema unaenda kuangalia mambo kwa nyumba ya mwingine. Kenyatta hit out at his critics, whom he said want him locked out in the presidential contest, telling them that he has the support of the Kenyan people. Sitafuti uongozi wa Uingereza au wa Ujerumani. Mimi natafuta kwa njia ya demokrasia uongozi wa Jamhuri ya Kenya. Kwa nini sasa wanikataze nafasi tena niende kwa Wakenya? Niwaulize kwa njia ya utulivu. Wakinipatia wamenipatia, wakinyima nitarudi nyumbani Ishaweri nifanye kazi ya kulima huko, kwani shida iko wapi? In what will be analyzed as reacting to his political allies who are believed to hatch a ploy to form coalitions with his competitors, Uhuru had this to say. Sijawahi kusikia viongozi wengine wakisema Uhuru Kenyatta akichaguliwa hawatafanya kazi na yeye. Mumesikia nyinyi? Bas, kama hawa wengine hawataki kufanya kazi na sisi wakae, hata mimi sina haja na hawa. Tutaendelea. Sina namna hiyo. The TNA presidential candidate was speaking at his party's aspirants meeting, where the party committed to ensure free and fair nominations to candidates eyeing various seats. We have no preferred candidates for any positions. There are no direct nominations for any positions. And we will not, and I personally will not give a certificate of nomination to somebody who has not passed the nomination process. Tunataka kuhakikisha ya kwamba wakina mama wetu wamewezeshwa kupata nafasi yao katika uongozi wa taifa letu la Kenya. Mutava Musimi, who joined TNA recently, promising to give Uhuru a run for his money, gave up his ambitions in support for Kenyatta. I wish to withdraw my candidature as president. Kenyatta called on his party aspirants to unite regardless of the outcome of the December 20th nominations so as to form a strong government come 2013. Badala ya msaidiane, muungane pamoja, muunge mtu mmoja mkono katika chama moja, ndio akiingia aweze kukusaidia, wewe mumeenda kupigana, nyinyi nyote wawili mumeenda nyumbani, na yule mlikuwa mnapingana naye kitaifa ndio amekuja kukalia kiti na anaendelea kuwanyanyasa kule chini kwa sababu hamuko ndani ya serikali. Mungependa turudie hiyo makosa wenzangu? TNA is keen on consolidating its strength, and Kenyatta took the opportunity to call on other parties supporting it to join the party fully. PNU yesterday became the first affiliate party to join the party.